Reverend Paul Kasim Sifuma na kanisa la Emmanuel KAG Sikata. Sasa tunafuraha kuwaleteni mahubiri yetu kupitia YouTube channel. Sakura mtandaoni jina Rev Paul Kasim Sifuma upate fursa ya kujua upambanuzi wa mada mbalimbali kuhusu neno la Kristo. Kanisa la Emmanuel KAG tunakukaribisheni katika ibada zetu za kila Jumapili. Tupo viungani pamji wa Bungoma, eneo la Sikata, katika makutano ya Lusaka Roda. Emmanuel KAG Sikata na Reverend Paul Kasim Sifuma twayaweza yote katika Kristo atutiaye nguvu. Mahali tuliwachia wiki lililopita, tutaendelea kuanzia hapo na Bwana atatubariki sana. Tulikuwa tumeangalia, tulikuwa tumesema ya kwamba tunajifundisha jinsi ya Mkristo kuelewa dhiki. If you perceive that your life is about to come to an end, then it is likely to come to an end. But if you perceive that God is lifting you, then God is going to lift you. So my dear friends, know that perception is very important. Understanding is very, very important. Understanding challenges and problems will help you to react, to act and react in a godly way and save your life and save your soul. You need to save your soul. You need to save your life. Because many people have died of high blood pressure. Many people have died of the sickness we call stroke. Many have died even of heart attack. Because the way they perceived challenges, the way they perceived problems, they perceived it wrongly. They perceived it in a manner that empowers the enemy in a negative way. The way you perceive a challenge determines the way you act. If you perceive in the positive, you will respond in the positive way. You need to be a Christian with enough strength. Uwe Mkristo aliye na mafuta. Habari za wale wanawali kumi, watano walikuwa na mafuta ya kutosha. Watano walikuwa wapumbavu, hawakuwa na mafuta ya akiba. Wengine walikuwa na mafuta ya akiba. Be strong. Don't wait for trouble. Don't wait for challenges. Before you start praying, before you start seeking the Lord, strengthen yourself earlier now. Praise the name of the Lord. Now Ephesians chapter 6 verse 10 to downwards, we started looking at the weapons. The weapons. How does a Christian become strong in the mighty power of God? The Bible talks about being strong in the Lord and in the power of His might. The Bible says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Put on the whole armor of God that He may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities and against powers, against the rulers of the darkness of this world. And having done all to stand. So my dear friends, the Bible is telling you to take unto yourself the whole armor of God. Put on the whole armor. Not one, not two, not three. Put on seven. And the number seven is the number of perfection. When you reach seven, you will be having enough weapons. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So if you put on the weapons,
we are going to talk about in a short while and use them in a spiritual way, you will be a strong Christian. You will not be able to be defeated by the enemy. So the Bible talks about wrestling. Paul talks about a race. Christian life is a race. In 2 Timothy chapter number 4 verse 7 and verse 8, he says, I have finished the race. I have fought a good fight. So my friends, Christian life is a race and it's a fight. It's a fight. And Christian life is a wrestling. Sema mtu wa Mungu, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Kama umezoea wokovu ya peremende, tunakuambia Mungu akusaidie. Elewa ya kwamba wokovu ni kumenyana, ni kupigana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So the Bible says, wherefore take unto you the whole armor of God, that he may be able to stand in the evil day, and having done all to stand. We have been talking about a day of evil, and a day of evil comes upon man unexpectedly. It comes upon man by surprise. Uwe tayari kulinda imani. Uwe tayari tembea katika utakatifu. Uwe tayari kuendelea kumpenda Mungu hata baada ya kupoteza vitu vyenye ni vya thamani. Uwe tayari kumpenda Mungu hata ukikosa, hata wakati unakosa fedha. Be ready to walk the journey of salvation. He may not do something well as you expected. So Mungu akusaidie mtu wa Mungu, uwe tayari kufunga viuno ni mwetu mishipi ama mshipi wa ukweli. Funga mshipi wa ukweli. Na hii inaongea kuhusu maadili katika mambo ya ndoa. Maadili ya mambo ya ndoa. Lazima mtu wa Mungu uelewa maadili ya kiungu ya ndoa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima Mungu akusaidie uwe mtakatifu. Linda utakatifu. Mapepo mengi sana yanaingilia pande wa usherati. Mambo ya kukosa mwelekeo. Mambo ya usherati. Illuminati wanatumia sana mambo ya usherati. An evil sultai befalls every man that committed a sexual sin. Na tunapongea dhambi za ngono, tunaongea, we are talking about very many of them. Tunaongea kuhusu homosexuality, lesbianism. In all, shall be honored. Ndoa na yeshimiwe na watu wote. Na kitanda cha malasi kiwe safi. Maana wasinzi na washarati Bwana hata wahukumu. Ewa mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana. Because if you go into a second marriage, how sure are you it will not break like the first one? How sure are you that man or that woman is better than the one you left? Now, asila ya pili ni diri ya haki. Ujifunge diri ya haki. Uvae breastplates of righteousness. Be right in the eyes of God. Be right in the eyes of God. Hallelujah. Shida ya sasa ni watu wengi sana anatamani, anatafuta kukubaliwa na wanadamu. Anatafuta peer pressure. Anatafuta kukubaliwa na wanadamu. Hajali sana Mungu. Lakini watu wa Mungu, mashujaa wa imani, walitafuta kwanza kumpendeza Mungu, wawe na haki ya Mungu mbele ya Mungu wakubaliwe. Kwa hivyo Mungu akusaidie, jifunge adili ya haki. Ya tatu, silaha ya tatu inapatikana katika
mstari wa 15 Biblia inasema, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Migu yako ifungwe utayari wa injili ya amani. Your feet be shod with the preparation of the gospel of peace. We have another gospel that Paul talked about in Galatians chapter 1. He talked about another gospel. There is another gospel, but there is a true gospel, the gospel of peace. Hataweza kulinda imani, hataweza kutembea katika utakatifu, kwa sababu miguu yake imeondolewa utayari wa injili ya amani. Miguu yake imeondolewa the swiftness on issues of the gospel of peace. Now, sila namba nne ni ngao ya imani. Biblia inasema, take unto yourself the shield of faith. Ngao ya imani. Na mtu akikosa imani, Mkristo akikosa imani, anakuwa ni mboga kwa shetani, anakuwa ni mteremko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani, Biblia inasema kwamba, ukiangalia Hebrews chapter 11, Waibrania 11, inakuelezea maana ya imani kinaga ubaga. Inakuelezea, it teaches us the meaning of faith, deeply, deep meaning of faith. And this is what it says. The Bible says, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ni kwamba uamini ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Ya pili ya imani, uamini ya kwamba wewe ubira umeokoka, unatembea katika njia za Bwana. Ya tatu, uamini ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, atakusaidia uwe salama baka siku ya Bwana. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na hata kama unakosa mahitaji, uamini ya kwamba Bwana atafanya njia. Maana Biblia inasema, the Lord will make a way where there seemeth to be no way. May the Lord make a way where there seemeth to be no way. Kwa hivyo Mungu akusaidie. Kukosa mahitaji kumefanya watu wengi, many Christians are stumbled because of lack of basic needs. Kuangalia ngao ya imani. Imani ni ngao. Mishale ya shetani ikikuja, inakosa kuingia kwa sababu ya imani. So faith is a shield. Every Christian must have faith. 1 John chapter 5 and verse 4. The Bible says, we overcome the world through our faith. Our faith enables us to overcome. We are able to stand against the enemy because of our faith. If we are not sure of our God, we are not sure of where we are going, we will be destroyed. God bless you. God bless you so much. I want us to finish with prayer, and I know God will bless your life. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we give you praise and glory. You are mighty and magnified. Thank you for your word. Lord, I pray that their feet shall be shod with the preparation of the gospel of peace. Lord, I pray that God Almighty, they will put on the shield of faith with which they are able to quench the fiery darts of the enemy. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, I pray that everyone will yearn to have the weapons of Christian living. I pray, Abba Father, that you will lift them. Them that are weak, you will lift them up. Them that are wavering, you will steady their sheep. In the name of Jesus Christ, we pray. Them that are going through storms of life, we steal the storms
In the name of Jesus Christ, we rebuke the storms and command them to be still. In the mighty name of Jesus Christ, every marriage is blessed. In the name of Jesus Christ, we love you, Lord, and we bless you. For it is in the name of Jesus Christ we pray. Amen. God bless you so much. Bwana wabariki. Hauja ukoka ungependa kuokoka. Sema Bwana Yesu Kristo, siku ya leo nisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Naamini wewe uko hai milele na milele. Asante Bwana. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. God bless you so much. Shalom. See you another time. Father, we bless you, Lord. Follow me. Reverend Paul Kasim Sifuma na kanisa la Emmanuel KAGC Kata. Sasa tunafuraha kuwaleteni mahubiri yetu kupitia YouTube channel. Sakura mtandaoni jina Rev Paul Kasim Sifuma upate fursa ya kujua upambanuzi wa mada mbalimbali kuhusu neno la Kristo. Kanisa la Emmanuel KAG tunakukaribisheni katika ibada zetu za kila Jumapili. Tupo viungani pa mji wa Bungoma, eneo la Sikata, katika makutano ya Lusaka Road. Emmanuel KAG Sikata na Reverend Paul Kasim Sifuma, twayaweza yote katika Kristo atutiaye nguvu. Akisema ndiye